na mama taifa, kisha atafuata Mheshimiwa naibu wa rais Daktari William Ruto na Bi Rachel Ruto. Niombe viongozi wale wengine wote, tutachukulia magari yetu kule nyuma mahala ambapo tuliingilia, tafadhali, ili tuweze kuwapa nafasi viongozi wetu kuondoka. Ni shukran kwa kuweza kuwa nasi siku ya leo. Anaondoka Mheshimiwa rais pamoja na mama taifa. Thank you sir, thank you so much sir. Ikiwa ni kilele cha makala ya 57 sherehe ya jamhuri. Anamuaga Mheshimiwa naibu wa rais. Tunapoondoka, kwa niaba ya kamati andalizi, tungependa kumtakia kila laheri, sherehe za Krismasi na hata mwaka mpya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, rais wa Jamhuri ya Kenya na amiri jeshi mkuu, pamoja na mama taifa na Wakenya wote kwa ujumla. Muwe na Krismasi njema na mwaka mpya wenye heri. Asanti sana. Ningependa kuwashukuru wenzangu, katibu wetu Bwana Peter Wanjohi, mwenzangu Moses Wafula, dada Corporal Sara Mauti, Corporal Emmanuel Banzi kutoka KDF, afisa mteule daraja la kwanza Gibson Mondawiro, langu jina Mike Getone. Muwe na siku njema. Asanteni. Tempo.